Ulisahau nikupatia msichana kipsigisi ukatoroka. Haya, amesema tulikuwa university na yeye, na sisi tukamaliza, tukafanya kazi na yeye, tuliandikwa siku moja na yeye. Labu mimi nikatoroka nikawacha yeye. Basi, kwa wageni wetu wa heshima siku ya leo, Bwana Nabii Cheruiyot na wasasi wao, waheshimiwa walio hapa na sisi, na marafiki wote wa Bwana na Bi Cheruiyot. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ya muda, nitasema tu mawili kulingana na venye mtu pia alichelewa sana, utaki kuongea. Ile ngochelewa jito, kuma tichelewa ni ngolobi soiti. Kuma ama hii inachelewa Cheruiyot. I think today for me is a great day. Yangu ni furaha sana. Leo, najua wakati baba alisema, alikuwa anauliza maswali, ni kwa nini tutatembea na kijana mwenye hajaoa, na mimi nimeoa 27 years ago. Sasa mimi pia nikifika nyumbani nilikuwa naulizwa hiyo swali. Bona huyu ni rafiki yako na hajaoa na hataki kuoa na amekuwa mzee. Mnaongea nini na yeye? Sasa sio nyinyi mlikuwa na, hata mimi ndio nilikuwa na shida. Sio wewe peke yako baba. Aiyasi. Itegutite bana. Aleni petu na wachi kobachi. Oge zaji. Utunalenje anogore umu. Aragibe di akiebe senyoni. Kobo tocha ngwa mama. Utune mange ibunu besyo. Wala kai kasu uge chepe se kuleti doga. Mwagi nyuruwe lam. Kiebu anay. Kone kwa yime jiji. Ole ingile in kasare. Ising. Bengi ga transmara kuma ya ui sabi. Kona ango wa kuli, ingo anyo uche vyo se, apa kuwa mene, ana, kuri kutura amu tema ngoi tulingu maturu wani. Ole je vyo se, nyuni kiri ngale ito sinyi, kina ango. Ako ngom, ngomu kita mute mune ngricho. Kongete, kutu mwa kusa mbi, uyu tulikuwa na ye kricho. So, lakini kigo bage sango hajawahi kanyaga Kericho. I didn't want to nini niseme ukweli. Wakati ameoa huyu aliama Kericho kabisa tuone yeye. Sasa mimi nataka kuhakikishia nyinyi huyu pia ataama mahali hata kuja Kericho hata Nairobi. So musiwa na wasiwasi, huyu sasa kasi yake imekwisha leo. Unajua ya Mungu ni mengi. Walikutana, unajua hawajasema story yao, because they cannot say. Hawa walikutana, huyu wakiniletea mbuzi kwangu. Kabianga. Wakakutana barabara. Akaona msichana mrembo. Sasa akakimbiza mbuzi akarudi akapata yeye barabara. Wewe unataka lift unaenda wapi ili kupatia lift? So you can see ya Mungu ni mengi. God has plans for everybody. Eh? Alipanda. Kama gongoyo. Gongoyo bwana. Eh, I guess you walk mami yake bye. You can see your parents are very happy. Yagun, I wish you all the best. Mwende mpange familia yenu mzuri. Maneno yenye watu wamesema, you choose the right ones and go by those right ones. You can even be home by 7. Na nivujo tu kuanzia saa moja mpaka saa moja. Na mwingine pengine anaingia saa 3. Sindio, mwingine anaweza ingia saa 11 mchana kwa nyumba. A very good mzee. Alafu anakuja anza vujo tu.
kuanzia saa 11 mpaka saa 1 mpaka hata saa zile mama akiona yeye akiingia anasema huyu hata ana marafiki kidogo akae ndio hata watoto wakule. So in essence what you are saying, do the right thing at the right time. Ukichelewa ukifika saa 6 ukiwa umetoka ukifanya kazi, Mungu anajua, mama pia anafurahi. Haigazo amundu buri tutubu kuchubu awo tigonge awo ngala aibe di kego asidos koche ngalo jike mango itu saasita kone kawe mua unenju nengate lene nika yamne kone lene tiyo kwanu aniwego lege wabu. So mine is just to wish you all the best. May God bless you. Kuchanga mwa bitu mcheche nene o sikuna ata ombi yangu tu tuko na rafiki moja, rafiki yangu na rafiki ya huyu yeye amebaki peke yake naye eh ina toro ndo kabisa kuna rafiki ngong bonyota ngoja kuja hapa tu kidogo. When Ngong is in Kericho, Ngong akikuja Kericho, ile gari ile imwaisa itinyole. Ngong akiwa Kericho, akiwa everywhere, Ngong nguo za Ngong yote suit anatembea naye imewekwa kwa gari ya wili. Huyu mwana ni mtu smart sana. Kwa hiyo tu arweta Cheruiyot. Walikuwa na timu moja wanaenda kufanyia rambe kanisa. Mama yeye anga mama yeye. Kwa hiyo ni yeye. Yeah. Mama ni sawa kidogo. Mimi najua gavana na wengine bado wanaenda, tutapata nafasi tukuje tuongee tena, lakini wewe unajua nyumbani mama sio ni ige teta inyo ni vive nigele magema ine ngele olabu ya just de gige olabu asigishu ngele kwa matuga kwa tuga kwa tuga se Gegele, kaya pelu ki guru mit kuri. Nusuya kagu, kuma istenta ni niko ibayo tagen ke, kugu nuat kilo isik titin, anali ta isik titin, kuma sobak saburu aga wanga, awa agani, siapa bata cak depan bata kau nego le, aye, atanya mana kami aku istimewa kami yang enerabi, sebenarnya kau lemah itu, agi mama ceri otin hice ini. Kogo nyurai nenyine. As the Bible tells us in Ecclesiastes 3:3, that there is a time for everything, there is a season for everything, so this is their time. Kumasi nyonga, yowenge ni tonight. Ya tonight tumesema ni marafiki wa samani. Mahali amesema Serengeti. Mimi najua na tonight ni mali mzuri sana. Yaani ni mali mzuri nengo eche kumega sela kago e. Iye rasi stay no lingo dene. No ma. Goi me ni garago le. Yaani iko se ilene memi ngwendu ni. Imi ngwendu ta ke. Ko ti le mai do sa be mane anul. Ko i ni ege ni mi na sema wakirudi Serengeti. The first, and then of course with the results. So kama hakuna results, iko ngombe ya kufanya nini? I think let's agree. Kikuja kiwa na results, tuna amesema you can extend the first time over ukila na Robin, ukuje Kericho. My Kericho, kutsu mnyose?
Makanya kan gue dikubungi banyak guru. Kemarin yang gue kira jadi coba magetin, agak ada umat. Kemarin ternyata gue juga bunyi. Last time gue cukup ada fansi datang aku sama Santi di sana for wageni wetu kutoka Eldoret msafiri salama, wenye wanabaki wabaki salama. To governor, I wish you all the best. Najua governor yetu ni kama mimi. Tegetinye in kasantagi ite. Igetika December, konti ya kambuti. Kwa magina lal, koi December. Koi December. Kwa makine mwenye, Mheshimiwa Angong. Mheshimiwa Angong, we wish all the best. Kuna hata ribeme. Mheshimiwa MCA. Mheshimiwa Governor Mtarajiwa. I wish you all the best.